Happy birthday to you. Happy birthday, Mia Faruku. Happy birthday to you. Let's go. Bam, bam, baby. Haya, ufagie vizuri sasa. Thank you.
Thank you.
si Mkristo. Elekea kibla yako ni huku hivi. Kibla yako ni hivi. Kibla yako ni hivi. Elekea kibla yako ni hivi. Kibla yako ni hivi. Halima. Ndiyo. Halima, njoo. Haya, ufagie vizuri sasa. Fagio le pale. Enjo. Mpe dada ufagio mwanangu. Mpe aje afagio kwa pata kurudishia. Kaka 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 kaka. Ni wengi. Taratibu vumbi. Unataka nini? Hey. Masira au. Taratibu. Thank you.
Wala tuwa ti selfie. Ndio ti sene kumbe kasha nishika. Kwenye moyo adi kwenye nishika. Acha no kumtangu zangu. Wewe vitu vyetu naweka.
Angelo umesuza mkono umeshika chupa tena. Au? Taratibu. Angela!